nasema I don't date Gen Z. Gen Z, they reject my heart. Mimi nataka wale So I'm here to represent my people. So in short, what? In short, pia nakuanga kirukanjia, stuli yangi mahali pamoja, nimetesti mara wa mazai wa kamba, niko wajalu, walu ya nina mimi. Kamba, ni vaji, nama uli. Nakuanga secondary vaji, I'm not primary. Primary ili dolewa. Ati nama nilimbeba mbaka ika. Ika pathways. Asa answer question, turudu kwa question. Yes. Kitu ya kwanza, kwa mini ya zasema gari ni gari kwa dereva, nikisema hivyo. Hakuna chakala. Gari ni gari kwa dereva, hakuna chakala, hakuna chanini. Tumeamukia wanaume wengi weusi tukifikiria. Tukifikiria wako sawa. Unaendaga hivyo, unesha hili muenda kwa mwingine ni mwusi ile propa nye unajuanga huyu. Huyu Mungu alimunyima sura lakini ajua kwa stock. Hiko sawa. My friend, napata mtu kama wewe. Kwa disappointed. Kimbikinja. Kimbikinja. Hawa ni maex. Sema tu direct. Kimbikinja. Yani wewe ni mtu mwenye. Huyo anakulima. Kwa kwanja. Tofauti yake na jogo. Kwa kwandaki. Kimbikinja. Tofauti yake na jogo ni kuiga. Na dakika. Wewe ni mwenye anafikanga hizi. Pa. Joto rrrr. Lakini wajeneta kuwa heli fast charge. Alafu mnakaanga kama 2 hours. 2 hours baka mnayekia na sunu lande. Hata Kenya nasimama yake. Hano wadwablea kama kena kimbi kibi. So. So ineza kuwa brown nako sawa. Ineza kuwa brown nako sawa. Unaga brown skin nako sawa. Kwa gima unaga brown skin na wale udark skin. Hei. Niona shina gani kwa hali. Kwa hali huko na experience. Gari ni gari. Kwa hali receive. Unataka kutuambia brown skin. Brown skin. Hakunaga brown skin. Ma brown skin wote 100 meter. Ya uo. Masaf. Hakina Kipchoge. Unajua kama jana. Hakina hizi rangi. Jana kuna kijana mwingine alikuwa ananidharau kwa sababu mimi ni brown skin. Uliza kulienda aje. Kwa sana wegi ni ukweli. Sunaona jakilinda kwa hapa. Ya ni kusawa. But what I can advise ladies. Kama unajua ni mwusi, meki kwa chali yaka asukupite kwa kala. Kwa nini kwa kwa rangi yangu? Wezi kuwa na chihuahua kwa nyumba kwa nandio ni mwanamke kwa nyumba. We na kina sisi. Ama mini wa mwusi. Wachana nji ngulusumu tujafikia nji. Nini bado wajafikiwa ngulusumu. Sisi ni machoki. Saya na adres kina chapu. Na angedwezi hawa brown skin. Wala rona bouncing CVD ya sivu dunia ni yao. Hii nani aliambia watu wa brown ni wa handsome. Unajua wako ni wana kusia. Waidwe kuna difference ya kukua brown na kukua handsome. Hata madame, unaweza pata we ni mweupe. We si mrembo. Yes. We ni mweupe. Na kuna figure na kufura mwili. Yani uko na afya, kuna mwenyami kuna afya. Kuna mwenyami kuna figure. Kwa na wafiga hapo jana pale kitana. We, we, walikuwa wengi. We, stia. Nikuwa rangi na ilikuwa microphone figure. Unge, nilalaku nile soft. Kila figure na kuanga soft.
Akienda na wewe unamwagiwa shida unakuwa na stress. Unapatanga hivi tajiri. Shoti mmoja na kuambia nyasi na baba. Baba. Na utajiri yenyewe kwa tajiri. Hapo hapo si kwa hiyo. Hapo hapo tuko si. Hapo. Wewe na yeye hapo kuambia. Ndio mimi sikukua. Acha kuambia. Kwa nini hata wamenipata hapa mimi sijapangwa si kwa hiyo script. My life na my life. Hatukua tumepanga hiyo kwa script. Naona tayari hapa. Yeah, huko tumepanga lakini nimeleta kwa topic hata mimi siko. Nimesema tu. Sisi tumepata chaka hapo watu wamekuja. Nimesema siri ni nini nikwambia? Na ndio nyinyi mngakuja vizuri. Siri ni chiti. Siri ni chiti. Kama mtajua kidogo kwa vitamin D. Acha nikwambie kama bado hujaelewa. Pijapija attachment huko nje. Hata before beyond kazi kwa serikali unena attachment kama 50 alafu unapewa kazi. Sasa try your best. Pesa inishtua mimi hata ukikuja hapa bora uko na karate lakini hiyo naenda kusambaza karate karate naenda kusambaza watu gani ndio kwanza kwanza mimi naangalia yango mwanaume ni high yani unaongelea Number 2. Mwanaume lazima ukue na 6-pack. Bro. Usipike. Bona lazima upike na ndio hizi. Bona lazima upike. Hii mambo ya date boyfriend. Na kitambi kama sabi chief. Napenda venye unawaleta. Kulingana na hali wako na vitabu. Wewe ni kashoho. Wewe una kitambi wewe huko. Sasa tuko wawili. Wewe mwanaume imebaki. Haya pige mwanaume kuna kitambi na una mimba kwa hiyo ndoa. Mimi na guy disrespect. Number 3. Aqua chocolate, aqua medium. Hapo umetisha. Hapo ni detail kidogo. Yes. Lakini nakuaga medium ni venye. Wewe kulia wewe kuna medium. Nakuaga medium ni pesa maji na benywa. Nakuaga nini? Wewe hapa ni nakuaga chocolate. Hakuna kia foju hata nimewini wewe. Hapo. Awe working class. Nikisema working class I don't mean mambo na pain. Akuwe working class. Yaani nikimpea kazi saa 2 na maliza 6:00. Oh working class. Hebu muoneshe mauno hapo. Working class. Mauno muoneshe mauno hapo. Hapo sasa ndio umenifanya. Mauno. Hapo sasa ndio sasa. Nasema saa ngapi hadi saa ngapi? Anza ku count saa ngapi hadi saa. Good morning. Yeah.
Ehe. Ya pia. Kwa mauno. Ya pia. Muneza mejiondoa. Mwanaume mwenye anavaa kiatu size 46 kuenda juu. Huyo baba ni kwa yeye. Mama anamwambia, "Wewe tu ni hapo." Wewe baba anamwambia. Mwanaume lazima avae kiatu size 44 to 46. Hapo bigwi. Nispata mtu mwenye kwa. Sio hata kuna huyo mzee huyo. Kale 40. Na hai. Mtu mwenye tu ako na hiyo nini yote umetaja wa kiatu. Tuseme Moshi ndiye anakaribia. Lakini kwa hizo time zingine zote yako ni goli. Na goli ya kwa hizo vitu zote umetaja. Ni kiatu kiatu. Na nyingine. Lakini pia kwa hai wewe labda anamaanisha goli. Mtu mwenye tukikua kwa nyumba. Wa kwanza minister of finance but you are dating yes wa pili minister of bed wa tatu minister of handsome ule unashindanga na ile mara ile mapicha picha nanga ka kitu lakini yeye kazi yake sura ni kubalance sura ya watu na kama uko pote lakini huwezi kumwambi nini basi ndio lazima uwe minister of finance hapo sasa hapa kama unaweza na follow wapi wewe una follow kwa hapo hapo kwa pesa tumia za pesa kitu kwa tatu kwa pesa tumia zako lakini hapa kwa handsomeness tuna guys vote for kama ni munez ama chak ama white anaitwa Deno White mapua sawa watu wapi hapo kwa comment acha tukate hivi na watu mzee mnaenda jana flight flight inakuja ndio tunatoka kijana tunachelewa flight na mzee wewe guru unataka nani na pin number